Jordan Senator Niba County, Nebonandi, Samson Cherargei, Negamagulatia, Gonduik to Gulwaluti, Kigosul Dines, Regali, and Sector Niba Chai Gawake, Agoraboriet, Nikitakin Mayuki, Mayonotin, Kapaitin, Kasaratan Cherargei, Manyolu, Manyolu in Konduigubun Kotu, Yetake, Neba Azimio, Komach Kito, Kigosit Toit, not an report, not an Abanadko, Negimuj Kotaj, President William Ruto, in Kasi Tamut, Kabate, Nyolubit Kasatani Amat, Nebagging Alan in Bunge. Mambo ya sector reforms, kahawa, majani chai, macadamia, avocado na mambo ya maziwa. We want to support you 100%. We know the president has delegated you the power ya mambo ya sector ya agriculture. Sisi tuko nyuma yako, ulituita Kericho, tukakuja mambo ya kahawa hapa Embu. We will stand with you. Ya pili, your excellency, na nafikiri you need to partner with the church. The presiding bishop, right reverend David Ireri hapa, inatakana tuungane na kanisa kwa hii vita ya kupambana pombe. Your excellency, kama vijana viongozi, tunafurahi you have decided to bite the bullet and lead this nation against the fight against illicit brew. Pokea Nadco report na rais. Tutasoma kama bunge, tutafanya public participation na wasituharakishe. Niliona ndugu huyu aliyekuwa vice president akisema tuharakishe. Ni hao wakati tuliharakisha affordable housing bill wakasema hatu kufanya public participation. Hii Nadco report lazima tufanye public participation. Tuangalie mambo ya gender parity, tuangalie mambo ya ward development fund kwa MCS, na tufanye public participation mpaka hapa Embu waone hiyo report ndio tupitishe tuhakikishe tumeenda mbele. So we will support, but we will go through it because parliament is not a conveyor belt. We are not just there for the sake of there. We must look at that report.